aiwe mundu zo bazia mbeza muthui ukaiwa muthu yoyu athukuma ngukuzo bagwa mbeza aiye na ngindu rabio muthu yomwe nundu no no ne mama se bazia alama zo bazia ngoni mezi tiabwa bazia zo bagwa nando me ala prisona wagengi uno ona koma ku Mwengalene agwe na kwantu kumago kusobwe mpesa kawithi wonji umwe kama weta mai weta ta pe mundu weta we age ata mandu magunye sio na weta mawe ya nini mamau baigendo baimu baimundu to kumado tese twize bakazi kalete kama na CND tikama na lama ko mazi data usitama akoto ona ama na ko magu awaita on day to vence ukagoma na maobisa ala meda undercover mandizi ya yala weza agwiwa hibe mwana ogi kugutu ogi ya bibi madungi kana ilo ozia niti ni dawa hainatweza kuhithi ya emosika nambona mayueta nambona mwusuni weza omaneka kwa nyama mauzo vya mbeza mama neka ni mundu onomwe akazi ya mwana ozide siya kuhithi ya No. Kamundu mwana atuna vyo mundu wizi uzoba zi mbeza ba. Imanda ambe. Ando wala mazoba zi mbeza, ndavyo mundu mu wizi. Wewe, you know, wana wanza wewe mkuu, wewe lupi. Awe mundu wizi ya nita nando inki muno. Ngeni mundu nisi siya indi inga manasuzi kwa zi ya machao, kamana machao. Ayusu andieza na mami o mundu wa mwana yuko kutukuzo kumandu maingi vile. Ala andakava no meze. Ile ndi meze. Ayo mundu muka andakava wana muka jio mwezi. Kanaka mandika no munana. Okenye no nida wa nye baani andakava na no uwezi. Wee ni uwezi. Lakini mwewe andangi mazisi. Nakito kuwa ngita angasa. Uwezi ya wati uzi imani zi. Eee. Imani zi ndisa wazia mbeza ngita au manda. Yani luku wa ya siya doita muka jamani. Niku manisha ee na mbeza nundu nu manda. Numandie. Munda se ubasia. Takaka niko zobi yo ubasia. Ndeda asio. Nungu atia. Ata yuwe webo yanga. Imo zono mwewe da uizobi ya mpesa. Webo yanga yu kwa uwe. Dikwiti ya lala. Ando alama zobi ya mpesa ona maitu ana. Ando alama zobi ya maisha. Niki. Ya? Niki. Nika naka nakaka iku mnyesili kana muka. Ah, fun. Mukawa mundu ibozo bazia mbeza. My dear babe, na di so bi ju. Ona not you know. Omo de bise de zo yankili. Omo de twende to tumba gili. Ne jona ne no kotu ku. Babe. Thank you no kona mara ya me ngwani. Ni mambeza roi kwa ngili kwa zani ya ni chafu. Kwa kabu huli ye. Niku kiteke sezi siya. Iwi si trawo shi woshi. Nene le best wako waveniwe. Waveniwe 80,000. Anenga na 80,000 besa nsiyo. Ike kwa woshi. Aetewe. Aetewe 160 kana eight waziana. Yeah. 160. Anenga na jam? 80,000. Yeah. Aetewe 160. Yes. Na you desidele ya doki giba. Kila chegi kie yu. Egi kuito ila siya ki 8 eh. Material ama atumika nikienda siu meizu ingi eh. Siyo nda siye nziyo. Sisi am black. Siyo nda siye sa black. Oh, isi ya kesi anangika. Isi ya kesi anangika. Ewa hii. Ewa. No, kila ngeduja. Eto atawano. Legit, eto. Chemical. Eh. Nona yuki edukuja. Terence Creative. Eh.
Nireel, nisi nusi hape. Eh. Oja no niye mo, evenda ui yende zinya, ezu ini nini. Eh. So inza mbezu, anengwezi nziyo ewa yenike migonde zile na bonyane za nini nini. E nge lawe ziyo boni ewa, zitriki yege migombi ngezu, jike migonde zile. Nasi nusi hape mbezu. So hii bulio ni hii. Nilangu enda kukulia. Yu asumo kie na idea zui ya undu mbeza iso wakua. Maumisewa. Kwezi ilia. Kwezi ilia. Bonivenja. Wakulia kulia. Niba ngusungie neza na haku. Kwezi ilia. Kwani kwezi ilia. Kwani kwa wemu bata kwezi ilia. Niko banisha makoma niyo na azuma soba. Hakuna. Na mama nenga siri. Hakuna. Kwezi ilia. No andu ama hii. Mwana ama nindo ma stambu mwaku na ama dhangumba posta. Ndwa makuna o madhangu wa mambana. Na hume sili liyo ndo matono zogu ya pesa. Kwa ni pesa pesa zafegi kwa siambio zogu ya ndi. Siambio zogu ya. Pesa fegi kindu kila kindi ni wa mpesa kidi na mbo nivinja. Ulifikata titi langi. Ni dhangu. Dhangu ni zo mpesa. So kina ni ito wana. Kawe wana madhangu majuma wa hanu ndo maumia wa hanu mbakazi maya wa hanu lalu. Ndo masunga wa. Masunga wa magi. Ni madhangu. Kwa zi wa zembeza kana wa mpesa. Nye union ni madambeza. Nye personal. Nye personal. Nye professional. No. Nye zundu beza. Izo ubia. Lakini zizo ubia. Nye ni madambeza nye. Andola maza uwezia beza. Nega wina vision itesu. Vision isu is children. As my friend, as my colleague, immediate. As my mumani we are wada. Mumani we are wada. Politics. Run ye yo. Hello, na wada uka kagara kagoti um. Mubeze iye ba ya. Hello, na kagoti um. Wakala wakala wa. Ongea. Ngamana ene kimwana cha kwa hicho kiu. Kimwana kiendele ene za mutumie uga kwanza kuongea na kwa hiyo kia. Nene na hiyo masita hicho kanyo. Introduction in the hiyo. Nene ya masita. Ah! Introduction udo ya kwa. Tito kanyo chai. Nene na unye chai uke koloko. Kine ya masita. Ah! Mungu wano mende. Ah! Tutu. Boga ongela chai. I don't know. Na mwede nongi, unakiti ya kuwekewa. Waila bo manawali kapa. Kino chambe, kuti studio. Mkwa sasa, kuti ya diya ni mwani mwadogo. Wele hizo yungu nangia moko. Wele mwani mwagweli, wele hizo yungu nangia moko. Tuwendete kumado. Ukambea, sani ya brief. You are brief, but next time, check the venue. Not the venue. Okay, they are calling you, Madadu. We don't have the amount of money. We don't have the amount of money. I'm going to go. We la nendi na maute ngoiwe. Na kare ni kuzienda wa mau. Eli ya tuto nai. Wenda wa nangali. Kuti mau ni maani zoke. Wale ida wiki ngei. Kana we bandu. Uwende toto la. Kana we mui.